Katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani nilivyoweza kubadilisha voice note WhatsApp na kuwa beats ambayo ni amazing. Kiufupi, historia ya voice note ni kwamba kuna mdada alinitumia voice note ambaye sijui alikuwa ni nchi gani. Alinitumia voice note akiniambia, "Hey, nataka unitengeneze beats iwe ina sound kama hivi." Lakini kwa bahati mbaya sina uwezo wa kukulipa. Mimi nikapotezea, nikamtumia link, nikamwambia kama unahitaji hivyo for free basi ingia kwenye website yangu, kuna beats ambazo zimeweka for free unaweza ukazitumia. Lakini bahati mbaya kabla hatujaendelea kuchat zaidi nikapoteza mawasiliano yake kwa sababu namba ilifutika, sikuisave. Lakini siku zilizozidi kwenda mbele nikaanza kusikiza ile voice note na nikapata idea kutokana na hiyo voice note ambayo alikuwa amenitumia. Kwa hiyo tufungue FL Studio na uweze kuona overview, yani mtiririko nilotumia mpaka kufikia level ya kuwa ni beats ambayo ni beats kweli ambayo iko hot. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa nilichofanya nimeclick tu kwenye right click nikasema insert maana yake insert nikaenda kwenye kitu kinaitwa sampler. Sampler ni nini? Sampler ni kitu tu ambacho hakina kitu chochote ndani yake. Nika click load sample, nikaenda kwenye quick access niweze kuipata voice note husika. Kwa hiyo nikafungua playlist, nilipofungua playlist nikaiweka kama hivi. Kwa hiyo nilivyoenda kwenye song nikanaisikiliza kama ni voice note ambayo kiweli ni iko romantic, melodic, so amazing. Lakini changamoto kubwa ikaena ni kumba ni kwamba alikuwa anapiga tu kwa modi yake. Kwa hiyo tempo ilikuwa ina swing, na ninavyosema ina swing tempo yake manake kuna muda ilikuwa inazidi, kuna muda inashuka, kuna muda ina stay constant. Kwa hiyo vitu kama hivi katika kutengeneza beats inakuwa ni changamoto sana, kwa sababu ili uweze kutengeneza beats kutokana na mtu anavyoimba lazima hakikisha aimbe katika tempo ambayo ni constant, yani haibadiliki. Kama anaimba kwenye tempo ya 120 basi ni 120. Lakini sasa alivyokuwa anapiga piano alikuwa anabembea, na ninavyosema anabembea maana yake tempo inapanda juu na chini. Kwa hiyo ilikuwa inanijia ngumu, kwa sababu kwa mfano right click nikisema detect tempo, FL Studio inashindwa kudetect tempo nzuri. Kwa hiyo inaniletea option nyingi sana, umeona. Kwa hiyo kwa haraka mimi nikasema anyway labda 154. 154 nikigawanya kwa 2 napata ngapi? Kama 70 na kitu. Kwa hiyo nikasema anyway ngoja nishushe tempo niweke 80. Umeona? Afu nika play. Nikasha metronome. Anyway, sawa, nimeisikia fresh. Lakini hii itabidi ni normalize ili iwe na sauti kubwa. Halafu nitafute starting point ambapo inaanzia hii beats. Kwa anyway, inaanzia kwa hiyo nitatafuta sehemu ambayo ni starting point ili niweze kumark, afu nikisha mark nianze kunani. Umeona? Kwa hiyo nikasema anyway starting point itakuwa ni hapa anapoanza kupiga kodi ya kwanza kabisa. Okay, kwa hiyo nitachukua kata, nitakate hapa. Kwa hiyo nitaenda kwenye snap, nikaenda kwenye snapping, nikatoa snapping isiwe na snap kwa katabi. Kwa sababu ukikosea timing hata kwenye kutafuta tempo itakusumbua. Kwa labda nikate hapa. Anyway, baada hapo nikamute, nikachukua hii nikaishusha chini kama hivi. Nikaenda kwa nita mark kama hivi, tenda kwenye snapping, ukaweka line,
nikapandisha tempo taratibu mpaka nihakikishe kodi zinaingia kwenye mizunguko miwili. Okay, baada hapo nilichofanya nikaenda kwenye all, nikaenda insert, nikaweka F4 keys. Baada ya kuweka F4 keys nikaanza sasa, nikachukua hii nikaenda kwenye pattern number 1 nikaweka hapa. Umeona? Baada hapo nikaenda kwenye step sequence, ngafungua piano roll. Umeona? Nikaanza kuchora. Kwa nilizipanga haraka haraka kufuatana na navugusa, lakini pia nilihakikisha nimezima snapping kwenye piano roll ili niweze kuipanga popote pale ambapo atagusa. Na kufanya hivyo unafanya bila kufuata tempo. Wewe sikiliza button ambazo anakuwa anazishika au button ambazo amekuwa akizipiga, ili baadaye tukimaliza tutafanya quantization na kuziarrange kufuatana na tempo yetu. Kingine nilichofanya ni jaribu guess code. Yani guess code maana yake kujaribu kufikiria kodi zake zitakapokuwa zinapiga ili iweze kutuongoza. Kwa hiyo solution nzuri niliyofanya mimi nilikuwa nenda kwenye string, nikaenda nikatafuta straw string nikaweka. Baada ya kuweka straw strings, nilichokifanya nikaenda kwenye piano roll nikaanza. Umeona? Umeona kama hivyo. Nikachukua nikasogeza hivi. Baada hapo ukishapata zile kodi zako tu muhimu, unaizima tu hii nani, then unabonyeza control A afu unabonyeza control Q kuquantize. Kwa hiyo baada ya kuspend masaa kama 3, 4, 5 hivi, nikaa nimechora kizangu vizuri, nikazipunguzia, nikaweka humanization kupunguza velocity, kupandisha, na nikatranspose kwa sababu nilikuwa nataka ni transpose iwe kidogo na sound tofauti. Kwa hiyo nikatranspose hivyo nikaweka hapo kwenye C, kisha lakini pia nikapandisha tempo mpaka 90. Kwa hiyo kizangu zikanalia hivi. Unaona? Unaona? Kwa mwisho wa siku nikaongezea vitu vingine vingi tu. Kwa mfano nikaweka kwa mwisho wa siku ndio ikazalika beats kama
Kwa hiyo lengo la kukuonyesha video hii ni kukuhamasisha kwamba ubunifu unaweza ukatokea katika engo zozote. Kwa hiyo kuwa mbunifu, kuwa huru, uweze kufanya vitu amazing. Kama una swali, maoni, mapendekezo, basi usisite kuniandikia katika sehemu mahususi kwa ajili ya comment.